Na mtazamaji, basi karibu tuangazie swala hili ambalo kwa kweli mmetuandikia jumbe mkisema simu zimeniharibia ndoa, mume wangu ameniacha kwa sababu ya simu, ama utamwacha mume wako kwa sababu ya simu. Bikifimbo yuko hapa atuambie, je, simu ya mwenzio unaigusa au la? Ukisikia ikilia, pita mbali nayo. Bikifimbo, karibu sana. Asante. Kwenye Nususi ya Jinsia. Asante. Umeshindaje wiki nzima? Alhamdulillah, nashukuru, niko salama. Naam. Mada umeisikia? Nimeipata. Unajua wapenda nao siku hizo unaambiana, ukitaka tuendelee kuishi katika hii ndoa, simu yangu ni yangu, yako ni yako. Hata ukisikia ikilia, wachana nayo, nilie tu. Ama ikilia, ukinifanyia favor niletee. Na usiulize ama usiangalie nani anapiga. Inafaa hivyo? Ama watu naweza tumia simu ya mume wangu naye pia atumie yangu? Haifai hivyo. Unajua kilobi, simu sio tu kwa imeathiri tu watu wa mahusiano na ndoa. Simu imeathiri pia watu kwa familia. Watoto, mama na baba, dada na dada, ndugu na ndugu. Imeleta athari kubwa sana. Manake siku hizi hata ukikosana na ndugu yako ama dadako, kitu ya kwanza unashika ni simu, unamtumia ujumbe mbovu, alafu baadaye unajutia. Kwa hilo jambo la mtu kusema kama anaweza kushika simu ya mume wake ama ya mke wake, mimi sio, ama mpenzi wake, mimi sioni kama kuna tatizo. Manake kama simu yangu inaitana, mbona usinipe basi ama upokee useme, naweza kuwa niko bafuni. Upokee simu, mwambie atakupigia baadaye, yuko bafuni. Lakini ukiona mtu anaficha simu yake, anatembea nanda nao bafuni, nanda nao chooni, hapo kuna tatizo. Kwa hivyo lazima uangalie, ujue hii simu kwa nini unaficha? Unaficha kitu gani? Simu kama mimi kupokea simu za wenzao. Inategemea nani. Pengine mkubwa wako anaweza kuwa anakupigia simu na mume wako yuko hapo. Si lazima ashike simu, pengine unaweza kuwa kwa bafuni ama umesahau simu na pengine wamepiga karibu mara mbili, tatu, nne. Mbona usimruhusu mume wako? Wengi wanasema acha tu ilie, nitapata missed call, nitapiga. Inategemea mmepelekana vipi. Yeah. Kama unaweza kubalia mwenzako ashike simu, hakuna tatizo. Mimi mwenyewe binafsi sioni shida. Manake simu ya mume wangu mimi huwa napokea. Na yeye pia huwa anapokea simu yangu. Sioni tatizo simu ikiitana na yeye akukula anafanya mambo yake, nikose kumpelekea simu ama nikose kupokea. Kama ni mzazi wake anapiga simu, mimi huwa napokea simu, naanza kuongea na mamake ama babake, niongee naye, nimuelezee, subiri kwanza, anafanya kitu fulani ama nampelekea simu. Inategemea ni mtu mgani unashika simu yake. Ni mkubwa wake ama ni mtu wa familia. Dadake akipiga simu yake na pengine kuna kitu anafanya, nitakosa kupokea simu, na naona vizuri ni dadake anapiga simu, nitapokea. Pengine ameandika hapo jina kama la Maria. Lakini amejifanya ni Maria dadake, Maria 2, Maria 1, Maria Zain, Maria Safaricom kwa utani. Ilhali si Maria, upokee umsikie ni mzungu, upate ugonjwa wa maradhi ya moyo. Haya. Unajua watu wale wanafanya mambo kama hayo kwa simu. Kuna wengi wameweka hata mama mboga, ameweka mechanic wa garage, ameweka sijui mtu wa duka, unakuja kupata hiyo plumber. Namba, unapata ni plumber, unapata mengine ameweka sijui fundi wa gari, sijui fundi wa garage, ama sijui mtu mgani, ameandika majina ambayo yeye mwenyewe anajua ni mtu fulani. Lakini mimi nitakuuliza hivi, wewe jiulize, hiyo simu imekuletea faida ama imekuletea hasara kwa mahusiano yako ama kwa ndoa yako? Manake kama simu inaleta huzuni kwa nyumba yako, basi wewe mwenyewe ndio uko na kasoro. Watu waache kuwekelea simu, unasema simu ni mbovu, simu haina faida. Kuna wale watu simu imewaletea faida. Kwa mfano watu wenye wanafanya biashara, simu zao zimewaletea faida. Lakini kwa mahusiano na wapenzi, kuna watu wanaugua maradhi saizi kwa sababu ya simu. Kwa hivyo wewe jiulize, unapoingia kwa mahusiano ama kwa ndoa, kwa nini bado unataka kutapatapa mguu mmoja huku, mwingine huku, unaekelea simu? Kuna watu saizi mnachatu usiku mpaka saa 7 za usiku, saa 8. Kitu gani kinakufanya uko kwa ndoa na bado unachat na watu kwa simu? Ingia kwa magroup za WhatsApp zile hazina mwelekeo, mnachat na wenzako na mwenzako yuko hapo nyumbani ameingekana na melala ama ako pale anaangalia mpira. Saa ya jioni mimi wanasema ni saa ya kuwa na mume wako ama mke wako ama familia yako. Ndio maana unaona siku hizi hakuna upendo kwa hizi familia hata kwa watoto. Manake pia watoto mmewapatia simu, mtu anaona mama hata asiponiona, bora niko na simu, bora nimekiwa bundles. Ndio maana unaona siku hizi kila mtu ako na internet kwa nyumba. Wale hawana internet wananunua bundles. Lakini jiulize, hii simu inatufaidi vipi kwa hii familia yetu ama inawatenganisha? Kwa hivyo watu waangalie vitu gani muhimu za kutumia kwa simu. Wewe mwenyewe pia binafsi angalia, kila siku unanunua bundle za pesa ngapi? Na pengine kuna kitu unahitaji kwa nyumba. Unasikia mtu anasema amenunua bundle za 500 kwa siku, kesho pia 500, kesho kutwa 1000. Jiulize, hiyo pesa ungeweka kwa kitu ya maana? Usingefanya hiyo kitu ya maana hiyo pesa ukiweka? Maanake unapoteza muda, unaona ladha ya kuchat ni mzuri kuliko kukaa na mwenzako, muangalie mambo yenu, muangalie, mdiscuss mambo yenu, uone familia yetu inaenda vipi, mambo gani nahitaji, kitu gani mume wangu amenikosea ama mke wangu amenikosea. Wengine mmezoea mambo ya WhatsApp.
WhatsApp, uwe kwa wanaume hata wanawake. Unaona mwanamke ameweka picha, unaanza kumuuliza, "Ebu nitumie makalio yako. Ebu nitumie sijui matiti yako, nataka kuona vile unakaa. Wewe uko kwa ndoa, kwa nini bado macho yako yanaangalia 100 100? Unataka kuambia mwanamke akutumie picha zake za utupu?" Wanaume pia wamekuwa na hizi tabia. Hamna adabu hata kidogo. Unachukua utupu wako, hizo mdere zako unatuma, unambia mtu, "Haya, nimekutumia mtarimbo wangu, hebu angalia uone kama unafaa au ufai." Wewe akili yako kiangalia mtu mzima, umepita miaka 30, kwa nini bado unafanya mambo ya kipumbavu? Unatuma hizo picha unamaanisha nini? Na wewe dada pale nyumbani. Alafu mkikosana baadaye tunaziona kwa mtandao, mmeandika hapo, "Oh, ati ulikuwa uwezo uko na kibamia." Wewe kama mwanamke unasema mwanaume yako na kibamia. Jiulize wanaume wangapi umetembea nao wewe kufikia huo uamuzi wa kusema huu mwanaume yako na kibamia hatoshi. Kwa hivyo wanawake mfanye adabu. Na siku zote si wasana wadogo wanafanya haya mama. Wamama wamezidi umri. Mwanamke unamwona anafaa ako kwa ndoa, ako na mume, wengine mko na wajukuu. Sijui kwa nini unachukua simu yako, unaona upige picha hivi, utumie mwanaume mwingine, mnasema wewe ni kibenten changu, unamuonesha utupu wako. Na Mwenyezi Mungu amesema mwili wako unafaa kuhifadhi kwa mume wako. Kwa nini unapiga picha na mtumia mtu mwingine? Hata mume wako ufai kumtumia picha za utupu. Kwa sababu mwili wako atauona saa zile mko kwa tendo la ndoa. Kwa nini unaweka picha kwa simu, unatumia mtu mwingine, alafu mkikosana mnatoa siri? Jamani wanandoa, wanaume na wanawake, fanyeni adabu. Na ninyi wasena mnaona ati mwanaume anakupigia simu anakuambia, "Ah, nimekupenda baby, hebu sijui nitumie message, nitumie sijui picha yako." Chunga sana. Yule mwanaume anakupenda atakupigia simu atakuuliza, "Unaendelea vipi? Umeshinda vizuri? Umekula? Kama haujakula atakutumia kitu kidogo, uende wapi kwa kule chakula." Mwanaume yule anakupenda haizi kuambia, "Nitumie uchi wako, nataka kuona vile unakaa." Manake mwili wako ni wa mume wako halali ule wa ndoa, lakini sio mtu wa nje. Jiulize, wanaume wangapi utakuwa unatumia hizo picha unasema unataka kupendwa? Kwa nini unafikiria kuonesha utupu wako lazima upende ukishaonesha mwili wako? Wanaume kwanza wanatafuta yule mtu amejistiri. Wewe unakaa miniskirt zako, unaonesha matiti yako, mmebetua matiti nje, unasema, "Oh, nimependwa, ameitisha picha yangu, amesema niko sexy." Hauko sexy dada, anakudanganya. Ndio maana baadaye unasema ameoa ule msichana ambaye ulikuwa hutarajii. Kwa hivyo fanya mambo na busara, tumia akili yako. Wacha kutumia wanaume utupu wako. Na nyinyi wanaume mmezoea kutumia hizo mitarimbo zenu, shikeni adabu zenu. Ndio. Nikifimu mzungumzia swala la watu kuingia nyumbani na kila mtu ako kwenye simu. Mtu ameingia kitandani, bado anaangalia Facebook, sasa nione watu wanasema nini. Wengine akifika nyumbani, anazima simu kabisa, hapatikani yani. Anasema, "Ah, ninakupa muda mke wangu." Lakini ni uongo, hataki simu fulani ziingie ama naika kwa silent. Hutawahi msikia akipokea simu ndani ya nyumba. Pia hilo ni tatizo. Unajua simu huwa inaleta wivu. Ndio naona wivu umezidi sana siku hizi kwa ndoa na mahusiano. Manake watu wengi wana siri wameficha kwa simu. Mimi nasema hivi, kama umeoa, unapata mtu anapigiwa simu, badala ya kuongea, yuko tu busy unamuuliza, "Jamani, mbona hii simu jamani uongei?" Ati niko kwa simu. Unashindwa hiyo simu, mbona hana mahusiano ya kuongea? Lakini anajua msichana amempigia, kwa hivyo yule msichana inabidi amwambie aongee hivyo ili aelewe, ajue mke wangu yuko hapa. Na pia kuna wanawake pia wamekuwa na hizo tabia. Sasa hapa kitandawili kinaingia pale, unapata pengine huyo mwanamke umeoa ama mwanaume umeoa naye ni kabila tofauti. Watu wanakoroga kabila yao pale, wanaongea. Wewe na ujinga wako husikii lolote. Kumbe yule ni girlfriend wake ama ni boyfriend wake. Wanaongea mambo ambayo wewe huelewi, kumbe ni mambo ya mapenzi. Baadaye anakuambia, "Ah, ni shangazi yangu alikuwa amepiga simu, nilikuwa naongea naye." Unajua shangazi hajui Kiswahili, hajui Kizungu. Kumbe ni uongo. Jamani, fanya adabu zako. Chunga heshima yako. Mimi huwa nasema ukifanya mambo kama hayo haujiheshimu wewe mwenyewe. Unaweza kuwa unasema, "Oh, mke wangu amekuwa mtumba, mume wangu amekuwa mtumba." Wacha nikutaarifu mwanaume wewe ama mwanamke wewe unatusikiza leo. Huyo mwanamke unayemuita mtumba atakuwa kitu kipya kwa mwanaume mwingine, atakuwa manyanga tosha. Na yule mwanaume unaona kweli ati huyo amekuwa mwanaume mtumba, atakuwa kitu kizuri sana kwa mwanamke mwingine. Kwa hivyo hakuna mwanamke mbaya, hakuna mwanaume mbaya. Usije ukasema, "Ah, mke wangu sijui anakaa vipi, sijui simpendi." Dada, nakwambia hivi ama ndugu unayetusikiza leo, kuna mtu mahali hata pengine anasema, "Jamani, si mtu angenipa huyu mwanamke angekuwa mke wangu, ama sinipate mume kama yule." Kwa hivyo usijishebedue hapo unasema, "Ah, napata msichana mzuri, sijui yako size figure 8, sijui size gani." Mwenyezi Mungu ametuumba kwa size tofauti. Hatuwezi kuwa sisi wote size 8.
Lazima kuna watu wamepitiliza, kuna watu wako katikati. Kwa hivyo usione ladha ya kuchat na wanawake ama wanaume unasema nimepata mtu mzuri, eti nimepata kibenteni kinanikuna vizuri. Unakunwa tu kwa muda, lakini heshima yako iko wapi? Ndio maana unaona siku hizi zina ni kitu cha kawaida. Watu wanafanya uzinzi manake unaona ni kitu cha kawaida, unaona ni kitu kizuri. Lakini mbona hatumogopi Mwenyezi Mungu? Ogopa Mungu kidogo, heshimu ndoa. Na kama unaona ndoa imekushinda unataka kuwekelea simu unasema simu sio, watu waache hayo mambo ya kuwekelea simu. Ni wewe mtu binafsi, tabia zako zimeoza, ndio maana unazunguka zunguka huku. Kama umependa msana wenyewe ama umependa mume wa mtu ama umependa huyo boyfriend wako, basi mwambie wacha na chana huyu, wewe unioe, utulie hapa kuliko kutapatapa. Ndio unaona magonjwa yamezidi saizi, ukimwi, kisonono, kwa sababu watu wanakula huku, wanakula huku, wanakula huku, alafu unawaletea familia yako ugonjwa. Kama mmependana, mtu akuoe halali, watu wajue ile ni nyumba kubwa, nyumba ndogo, nyumba katikati, nyumba ya mwisho. Mimi dini yangu inaruhusu watu kuwa mabibi wanne. Kwa hivyo usijekelea hawa sana wa nje, manake unaleta ile spirit kwa nyumba, unapata mnaanza kuwa na mgogoro kwa sababu ya simu. Watu wanagombana kisa na sababu, unasikia mwanamke anakuambia nimepata ujumbe kwa simu, anaongelesha wanawake mpaka saa 4 za usiku. Wewe mwanaume na akili zako utasonga vipi? Utaendelea vipi na maisha yako kama simu inafukalisha mpaka saa 8? Ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba usiku watu walale wapumzike. Wewe unafanya nini kwa simu mpaka saa 8 za usiku, saa 10? Kumekucha, after midnight huwa nasema ni siku mpya imeanza. Kwa nini unakaa kwa simu mpaka unachelewa? Ndio maana siku hizi mawasiliano kwa hizi mafamilia na wandoa hayapo. Pia watoto pia hawana mawasiliano na kina mama na baba. Manake kila kitu ni simu. Unapata mtu kwa room upstairs anatuma ujembo. Mami, I want this juni ni ya shuleni, na mama kwa nyumba. Manake mtu anaona simu, sitaki kukosa ujumbe ule uhondo wa Facebook, ji Instagram. Wacha nimtumie mama message nimkumbushe shuleni nimeitishwa kitabu ama nimeitishwa arrears za school fees. Na mbikifimu na wale ambao wana track simu za wapenzi wao, kwenda pengine kwenye hizi kampuni za simu, kwenda kuangalia anazungumza na nani, anazungumza nini. Na wale ambao wana time saa zile, kwanza wanaume walevi ndio wanajipata hapo. Akishalewa mke anamchungulia vizuri, akika password, alafu baadaye kama amelala anachukua simu polepole ananyemelea anaangalia. Ni sawa hivyo? Malaika, ukiona mtu amechukua simu, amefika hiyo kiwango ya kwenda kuangalia simu yako, ameita kampuni iangalie simu yako, hakuamini. Kukosa kuamini mtu, kukosa trust kwa mahusiano ama kwa ndoa, ndio inafikisha mtu kwa mambo kama hayo. Ukiona mtu ameingia bafuni ameshika simu yako, amekimbia mbio ameshika simu. Ama umekuja kwa nyumba uko mlevi chakaru umesahau simu, mtu akashika simu yako. Ni vile siku hizi wengine wameka vidole, sasa kufungua simu inakuwa ni tafash. Mtu hakuamini. Anaona lazima ajue wewe huwa unawasiliana na nani. Manake kukuamini kwako imeisha. Na ndoa ile imefikia kiwango hiyo ama mahusiano imefikia kiwango hiyo, mimi wanaona hakuna haja kusumbuana na mtu. Manake kama hamna trust, hamna hiyo communication, mbona mtu unaendelea kumuudhi mwenzako, unaendelea kumuumiza mwenzako roho? Manake kuna wengi mioyo yao wamebeba mizigo huku nje, wanatembea lakini mizigo ile wamebeba ndani ya mioyo yao huwezi ukatua. Manake mtu anasema mtu tunaishi vizuri, lakini anapoteza muda saa zote akiangalia simu. Na ukiangalia wale watu wanashinda kwa simu, mtu umepita miaka 40 bado unafanya nini kwa simu? Unafaa kuwa unaangalia maendeleo, ujue vile mtakaa, vile utaishi vizuri, unakaribia retire after umebaki na miaka 20. Kwa mfano uko na miaka 45 ama uko na 40, umebaki na ngapi? Huwa nasema ukishafika 35 years umeishi nusu ya maisha, kama Mwenyezi Mungu amekuwekea maisha miaka 70. Na Mwenyezi Mungu akikuzidia miaka 70 na maanisha nyanyangu alikuwa akisema ameniongeza bonus. Kwa hivyo usiangalie hivyo, unasema oh bado nina umri, miaka yangu bado haijaenda, unafanya mambo ya kijingajinga huku hujajenga, hauna gari, hata baisikeli ya miguu mbili hauna, unapoteza muda kwa simu. Jiangalie kabisa, ujifikirie kwa nini namuumiza mwenzangu na simu na huku miaka yangu imesonga. Mimi huwa nasema Mwenyezi Mungu atujue ametupangia nini. Manake hujui ya kesho, unaweza jua ya jana na leo lakini kesho haujui. Watu waache kupoteza muda, uache kumuumiza mwenzako kwa sababu ya simu, kutumia wanawake ujumbe mkitumia na hizo message za kijinga jinga. Na mke wako ukiamka asubuhi hata huwezi kumwambia good morning. Kwa nini unaamka asubuhi na mtumia message girlfriend namwambia good morning babe, good morning darling? Na yule amekupikia, anafua nguo zako, anakupigia pasi, hakuna siku umemwambia mke wangu habari ya asubuhi, lakini una muda wa kumwambia kimada chako kule girlfriend huko nje habari ya asubuhi. Kwa hivyo watu waangalie kitu gani muhimu kwa maisha. Ni hiyo simu na huyo girlfriend,
ama familia yako. Manake saa zingine Mwenyezi Mungu anakupa majaribu, unaona wao wasichana ni wazuri, lakini baadaye unapata wanaingisha migogoro kwa nyumba yako. Manake umetoka kuwa na girlfriend amemtumia message, mnapigana na bibi. Unaenda kazini unashinda vibaya. Manake yule msichana ile inajako nayo na zile inajana kutumia kwa mwili yako, shalala na yeye unaongea naye, haujui anaishi vipi. Na mke wako akiamka asubuhi anamtanguliza Mwenyezi Mungu, ndio maana unaishi vizuri, ndio maana unashinda vizuri, ndio maana unapata pesa. Lakini ukianza kuingisha hawa sana, mimi wanasema mwanamke wa nje yule unalala naye ambaye si mke wako halali ni spirit unaleta kwa boma yako. Kama ulikuwa ni mtu wa mali unapata mali inaanza kupungua. Kama ulikuwa na mtu wa pesa unapata pesa yako inaanza kupungua. Manake yule msichana kazi yake ni expenditure. Lakini mke wako anakuuliza matimizo yale ya kawaida kama school fees, nilipie nyumba, nifanyie hivi. Lakini yule kila siku Ijumaa, Jumamosi, Jumapili umespend pesa. Kuna wanaume huko nje umespend pesa tangu mpira ianze. Mm-hmm. Utaangalia mtu unasikia amespend 20,000, 30,000. Jiulize kitambo mpira iishe hii wiki utakuwa umetumia pesa kiwango gani? Mm. Bundles umenunua bundles kiasi gani? Zile ungefanya mambo yako ya maana. Kwa hivyo watu naomba warekebike, tunza ndoa yako. Manake huku nje jua ni kali. Unaweza kuwa unafanya ujinga ujinga huku, ukiachwa unaanza kujutia, unasema mbona nilifanya hivyo mke wangu? Kisa na sababu ya simu. Bikisimba, kuna wale ambao sasa wana tabia mbaya kupokea simu kwa sababu haujui nani anapigia mme wako. Mme wako ni mtu ambaye anajulikana na watu wengi, makazi yake ni ya kuwasiliana na watu wengi. Mwanamke akishaona tu ni jena anapiga simu, anaishika. Pengine ni boss, ashamtupia maneno ya matusi. Watu kama hawa wapo. Ama kujibu messages. Akishaona namba imepiga na record namba hapo chini anaanza kutuma jina lake. Hello, mimi ni mke wa fulani, wachana na mume wangu na kadhalika. Mimi wanasema hivi, kama unajiamini, unajithamini, mambo kama hata asikutie pressure. Kama unajua wewe uko, yani unajua mwanaume kama uko ndani ya roho yake, hata mwanamke mgeni apige simu, hata atume message, unapoteza wakati. Lakini mume wako kama roho imeshasonga kando, ndio unaanza kuwa na hizi wasiwasi za kijinga jinga. Lakini kama unajiamini, unajua huu mume wangu mimi kwa moyo wake, hapa ndio mimi najua ninakaa. Na mtu amekuwa amekuweka kwa nyumba, kitu gani unababaika na simu? Wanaume wao wanapenda utani utani huku nje. Na pia kuna wanawake huku nje wanapenda kutongoza wanaume wale wako na pesa. Wale wako na kitu wanaona, wacha nimtumie haka message kizuri nione huyu mwanaume atareact vipi. Unapata anamka asubuhi, mtu ni bosaka anamwambia good morning darling. Unamuita bosi wako darling kama nani? Kama yeye jina kila siku mtu anaitana dia, sijui darling, sijui dia. Mnaitana dia kivipi? Manake dia ni mtu yule ako karibu na wewe, mtu kama mpenzi wako. Siku hizi mmeiga mambo ya kizungu, kila mtu ni dia, kila mtu ni darling. Unapata message mtu ameandika good morning darling, unaendeleaje? Haujui kama ni boss wake ama si boss. Sasa angalia message ile mtu ule unatumia inaendana vipi. Huyo mtu mna relationship gani unatumana message kama hizo? Manake kuna wanaume wengine hawako exposed kwa vitu kama hizi. Kwa hivyo akipata message umeandikia mwanaume good morning dear ama good afternoon dear, pengine ni mkubwa wako ama ni rafiki yako colleague kazini. Na unajua saa zingine hiyo dear na darling huwa inaleta mambo mengine. Ndio inaleta mzozo. Ama unazoea kuita mtu dear darling, alafu baadaye mtu akishazoea hivyo unaanza kujiuliza. Mtu anaona pengine unamtaka ama anakutongoza. Kumbe yeye anakucha tu kama hivyo jina la kawaida. Kwa ufupi Bikifimbo, simu inaeleza tabia mtu. Ndio. Ukipata simu ya mtu na picha za uchi na wanazungumza kwa zile groups mbaya mbaya, hiyo ndio tabia yake. Hiyo ni tabia yake. Kwa sababu kuna groups zingine pia watu wameingia WhatsApp. Unapata hizo groups zinakufanya unaamka asubuhi wewe uko na hasira. Angalia hizo groups zinakufaidi vipi. Mkiamka asubuhi mnafundishana nini kwa hizo group? Na wewe mtu wa kudownload picha mbovu mbovu kwa simu, inamaanisha bado uko na ladha ya dunia. Lakini ule mtu anajua Mungu, anajua haki yake, huwezi kufanya mambo ya kijinga jinga. Lazima ukomee akili yako na ukue na busara. Naam. Jume ni nyingi. Sitaweza kusoma zote. Jacob, niruhusu tu nisome kama moja. Kuna mtazamaji hapa anaitwa Moses Baya, anatoka Mombasa. Anasema simu ni ya mtu binafsi na si ya jamii. Yangu ni yangu na yake ni yake. Sina shughuli nayo. Kwa hivyo yeye pia angalie yake, wivu watu waache. Heshima itadumu kama kila mtu anashughulikia simu yake. Ndio itadumu. Manake kitambo sikulikuwa na landline, mbona kulikuwa na heshima na ilikuwa landline, mbona nakupigia simu unapokea? Mbona simu ya rununu inaleta mambo mengi? Kwa hivyo angalia hiyo simu inakufaidi vipi? Inaleta hasara ama inaleta huzuni? Na familia mbele, simu nyuma. Simu nyuma. Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za Kate and leo weekend kwa jumla. Natumai walio katika ndoa na mahusiano ama wale ambao wanapania kupata wapenzi na wachumba wameweza kujifunza. Familia kwanza, simu inafuatia. Of course, Mungu ako na nafasi yake, hatumzungumzii. Asante sana mtazamaji, Mola akiridhia tukutane tena hapo kesho kwenye taarifa za KTN leo. Jumapili ijayo tutakuwa na mada nyingine moto kabisa. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Gideon Bogo. Kwa heri.